Kitu ya kwanza, tunafaa kukubali kwamba tuko hapo kwa sababu ya mambo ya utamaduni. Na wengi wetu, wengi wa wale hata pengine wenye wanapiga kelele, hawajui mila ni nini. Mila zetu za Waturkana. Na hapa tumekuja kujifunza mambo ya mila na kusherekea mila zetu. Ya pili, sisi tulipiga kura 2022 mwezi wa 8 tarehe 9. Tukamaliza kupiga kura na tukachagua viongozi. Wakati viongozi wanachaguliwa, lazima tukubali na tuheshimu ile uamuzi ambayo sisi wenyewe tulifanya. Your Excellency na viongozi wote ambao mko hapa, Turkana County tuko na shida mingi. Tukisema tuweke kwa order ya priority, kila kitu itakuwa kwa priority. Kwa priority 1, ile shida sisi tuko nayo. Na mimi nasikia watu wanaongea mambo ya uchumi na shida mingi ambayo inakumba nchi yetu. Hii shida ambayo sisi tunaongea kuhusu uchumi na shida mingi ambayo sisi tunapata, hiyo shida itatatuliwa namna gani ikiwa kwamba kila wakati lazima tusababishe ukosefu wa amani? Tutarekebisha hii shida yetu namna gani? Kwa mfano hizi maeneo ambayo iko na mambo ya insecurity, unafikiri maeneo kama ya kina Kapedo wanaweza pata maendeleo namna gani ikiwa kwamba kuna insecurity? Hii kitu ambayo tumefanya kama kwa mfano leo, na ile vitu ambayo inafanyika Nairobi kila mara, tunasema tunakosa, uchumi yetu inaharibika. Nini inaharibu uchumi? Ikiwa kwamba tunaweza fanya maandamano wiki mzima ama mwezi mzima, watu wakose kufanya biashara. Unafikiri huyo mtu mwenye amekomboa nyumba akikaa mwezi mzima bila kufanya biashara yake, huyo mtu unataka uchumi yake iongezeke ama unajua itaumia? Ndugu yangu, sisi sio wageni hapa. Hakuna mtu mgeni anaongea. Mimi ni mwenyeji. Tunajua hata wakati kitu imemobiliziwa, tunaelewa. Hata sisi tunafanyanga hiyo kazi. Na kama tungeamkia hii kelele ingekuwa imenyamaza. So inabidi mtulie na muelewe maneno. Viongozi walichaguliwa, mtakaa mtulie, muongoje mpaka hiyo wakati ingine, na mtajua hesabu itapigwa tu kama kawaida. Mtakubali. So kwa hivyo, ile kitu nataka kuambia viongozi ambao mko hapa ni kwamba muangalie mambo ya uchumi ambayo tunaongelea. Tusiwe tunakosesha usalama kila wakati nchi. Wakati watu wamechaguliwa, lazima tuheshimu wale wamechaguliwa. Kama wakati wako hujafika, tulia. Itafika wakati ya kura, piga hesabu yako, ikikataa kuingiana, tulia, kubali matokeo. So kwa hivyo, itabidi tuheshimiane. Hii county ni county ya amani, ndio tunapenda watu wote wako hapa, itabidi tukubaliane.